pale mbeleni niliwaambia hawa viongozi wenzangu, hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi kila wakati. Kiongozi fulani atapata nini? Kiongozi fulani atapata nini? Kiongozi fulani atapata cheo gani? Kiongozi fulani atakuwa na mamlaka gani? Haiwezekani kuwa Kenya ni ya viongozi peke yao. Kenya hii kuna viongozi ambao ni wachache, lakini vile vile tuko na wananchi wengi, mamilioni. Ni lini mambo ya huyu mtu mdogo, mwananchi mdogo, mambo yake itazungumziwa? Tarehe gani? Siku gani? Mwaka gani? Mambo ya huyu mtu mdogo itazungumziwa. Ni mnanielewa? Na ndio tukasema tutabadilisha hii mjadala katika Kenya. Na hii mjadala haiwezi kuendelea kuwa ati mazungumzo katika Kenya ni ya vile tutabadilisha katiba, fulani apate cheo, viongozi wagawane mamlaka, na hiyo ndio Kenya itakaa namna hiyo. Hapana. Ni mnanielewa? Na ndio tunasema lazima tubadilishe hii mjadala, ili badala ya kuongelea mambo ya viongozi, pia tuongee mambo ya wananchi. Walikuwa wanafikiria ni mchezo wakati niliwaeleza serikali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hawa, watu ya boda boda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 2022. Walikuwa wanafikiria ni mchezo. Sasa wamejipata mahali pabaya. Kwa sababu saa hizi wanaangaika huko kwa my boardroom wakitafuta, sijui tuungane na nani, sijui tuungane na nani, sijui tupange namna gani. Mumesikia wakilalamika ati wasipojipanga hii watu ya Wilbaro watahama na serikali. Sasa mimi nataka mniwaambie vizuri, ndio tuelewane vile tutataunda hii serikali. Kalonzo na Raila na Musalia na wale wengine wanatafutana ili waungane, wagawane vyeo na wagawane mamlaka. Na hii team yetu pia tunajipanga na Elizabeth huyu na Kitise hapa na hawa mahasla wa boda boda na wale wengine wa kuuza mboga, na sisi pia tunajipanga, sio kugawana mamlaka, sio kugawana vyeo, kubadilisha uchumi ndio kila mtu aweke pesa yake kwa mfuko. Yeye mnanielewa?